Karibia karibia custom upate line ya Airtel 4G free of charge. Kisha tunakuzawadi 100 MB. Thank you.
Ni dawa ya panya ambayo ukimwaga mwaga kwa nyumba harufu yake ni ile inayovutia panya. Thank you.
Company Original kwa hisani ya kampuni ya I don't know.
Vaa kitu white bwana. Thank you.
Quando a luz, deixa a luz, quebra.